Teddy. Teddy, hilo sonyo ama busu mpenzi wangu? Niambie kipenzi changu, mambo? Kipenzi chake nani? Yo, shenzi wewe. Umekuwa mshenzi tena? Pesa ni nini kipenzi changu? He? Nimekuwa kipenzi tena baada ya kukupa hela? Ai, sasa wanawake mnasahau dakika 2. Lakini sawa, hiyo pesa ulistahili mimi nikupe. Ila siku ile sikustahili kukupa kwa sababu mimi siwezi kukupa hela baada ya kukukaza afu ndo nikupe hela. Ile nakuwa kama nakununua, lakini hapo nakuhudumia. Safi, nenda. Nenda. Afu tuonane, fanya mchakato tuonane. Hivi wewe una matatizo gani wewe eh? Mbona kila siku unaongea neno moja? Yaani kama fala. Haya sawa, kuzaa na wewe kwa sababu kuzaa kaza kuku na bado wanalaliana. Sembuse mimi. Hebu naomba unikome. Tena unikome kabisa na uniache. Wewe mtu gani usioachika? Wewe mpumbavu nini? Yaani mijitu mingine kama mifala. Hebu niweke nyanya za 500. Dadangu, ama kweli sura sio loa. Jinsi ulivyo dadangu wako ongea maneno makali ya zalani hivi. Kwa hiyo kazi yako kuuza genge au kuelimisha watu? Samahani dadangu, mdomo koma. Nipe nyanya niondoke. Tena uko za 500. Naomba change. Weka. Unalalaje milangoni kwa watu? Sina nafasi ya kulala hata mara moja. Kwa haya yanozonga hisia za watu. Sijawahi kupata nafasi ya kulala hata mara moja. Alafu pili, mimi si tu wewe. Koma, si tu wewe mimi. Mimi naitwa Butua Maginga. Ila by professional, call me daktari wa hisia. Haya sawa daktari wa hisia. Mlangoni kwangu unataka nini? Ama nikusaidie kitu gani? Wewe shenzi, wewe huwezi kunisaidia mimi kitu chochote. Mimi ndo napaswa nikusaidie wewe. Wewe huwezi kunisaidia mimi. Kikawaida mwanaume akiwa na wanawake wengi, huyo mwanaume nilijali, tena nilijali kweli. Lakini mwanamke akiwa na kila mwanaume, mwanamke huyo ni malaya, tena malaya mbwa. Sasa sijajua wewe mwenzangu, wewe malaya gani? Maana hapo kwanza nicheki. Mimi naitwa Uondo. Nakujua. Tena nakujua vizuri. Wewe ni mzazi mwenza na Kante, si ndio? Nakujua vizuri sana. Kumbe ndo kakutuma? Ndio kanituma. Kanituma vizuri tu. Kanituma nikwambie kwamba mtoto wenu anahitaji upendo wenu zaidi kuliko umalaya wako Uondo wa kubadilisha wanaume kama chupi yako ya ndani unavyobadilisha. Shenzi. Tatizo kakusimulia yangu tu. Ndicho nilichomuuliza. Nimemuuliza habari za kuhusu wewe. Wewe unataka nisimulie yapi sasa? Yaani wewe kitu ambacho hujui, hiki ninachokifanya mimi ni malipizi tu. Ameanza yeye, mimi namaliza. Shida iko wapi? Kumbe. Hilo ndo kosa lenu nyinyi. Mtu anakutenda kupitia moyo, wewe unaumiza chini. Shenzi sana. Wewe Uondo wewe. Kuwa na wanaume wengi haitabadilisha wewe ni nani na unampenda nani.
haibadilishi chochote. Odi. Karibu shoga yangu. Asante mwaya. Samahani udugu wangu. Bila samahani shoga yangu. Nakualika kwenye kikao cha wanawake wote hapo kwa mzee Chunga. Inavyosemekana Fakwini anaolewa. Tena haraka. Barua imeletwa leo na taarifa nataka zisambazwe leo. Kabla hata mahali haijatoka. Na wewe ndo somo unayetegemewa. Mpaka nimeemwa shoga yangu. Kwa kila kitu leo. Basi sawa, usijali, hilo limepita. Halina hata shaka. Yaani hapa nikiingia zangu ndani, nikitoka niko bure. Basi haya. Mimi nimeanza na wewe. Utanisaidia kuwapa taarifa na wengine. Maana wewe ndio somo unaitegemewa. Hata usijali mwaya. Haya. Salamu zimefika. Haya, basi fanya bila kuchelewa. Haya mwaya, karibu. Haya. Asa unamchungulia hivyo vipi? Hii ndoa haitadumu hata mara moja. Na kwa nini sidumu? Si kwa sababu anaenda kufundishwa na somo ambaye mbabe, somo ambaye anataka kuwa juu kwa mwanaume, somo ambaye anawaza yeye kuliko wenzio wanavyowaza, somo ambaye anawaza sana pesa kuliko mapenzi. Wewe unadhani atafika mbali? Hawezi kufika mbali hata mara moja. Afiki mbali hata mara moja. Kwa hiyo anaenda kufundishwa na somo ambaye mwenyewe pia anatakiwa afundishwe. Cha kwanza tunataka kwanza tumfundishe huyu somo kabla ya somo kwenda kumfundisha bi harusi. Hawezi kutoboa hata mara. Hawezi kutoboa. Atoboe. Mimi naita kwa kaya. Wewe umetumwa Sijatumwa, nikitumwa nitakwambia nani kanituma. Unachelewa. Somo. Unajua mimi na wewe sasa tunaenda kuwa ndugu. Kwa hiyo kama kuna vitu tumekoseana huko nyuma kama binadamu, nilikuwa naomba tusameheane. Kwa sababu mimi ni mwanadamu. Na kama mwanadamu unajua tumeumbwa kukosea. Kwa hiyo kama kuna makosa yoyote nilikukosea ndugu yangu, naomba nisamehe, kwa sababu kwa tafsiri ya wapenda utani wanasema anayemuoa dada yako na wewe pia anakuoa. Kwa hiyo unaenda kunioa, ndio ndugu unapokuja kuingilia. Naelewa. Na nilishakusamehe kwa sababu hata mimi pia ni binadamu na nakosea. Na ndio maana ilikuwa inatokea kama vile ilivyokuwa inatokea. Sawa, nashukuru kusikia hivyo. Na hilo lilikuwa jambo la kwanza. Kukuita kwangu hapa ni kukuomba msamaha. Lakini la pili, kukondoa hofu. Kwamba sina kinyongo na wewe. Japo kuna msaada nilikuwa nauhitaji kutoka kwako. Bila shaka. Kwa chochote utakachokisema kitakuwa kama sheria. Kwa sababu tunaelekea kuwa ndugu. Sawa. Mdogo wangu anaenda kuolewa na mwanaume nitakayemchagua mimi. Sasa kwako nilitaka uwe mfariji kwake, kwa sababu mdogo wangu anaamini anayemuoa ni wewe. Lakini ukweli ni kwamba muoaji si wewe, bali yuko mhusika ambaye mimi ndo nimemchagua yeye amuoe. Kwa hiyo msaada wangu kwako nilitaka unisaidie juu ya hilo. Nimekuelewa sana ndugu. Kuna vitu tunafanana kiakili na hakika sisi ni wanaume. Unajua wewe huna sifa kumuoa dadangu. Kwa sababu hata wewe tu ubongo wako tayari ushaamini kwamba wewe huna sifa kumuoa wangu. Na mimi sio mtoto, nafahamu fika kwamba wewe ni nani kwa mdogo wangu. Ndio maana nikakwambia huna sifa ya kumuoa mdogo wangu. Ni kweli kwamba mimi sina sifa. Sifa yangu mimi ni kuchezea tu. Acha nikaandike taarifa ya kwamba namuoa mwanamke kwa ajili ya mwanaume mwingine amuoe.
wewe. Yaani kaka, sijui nikulipe nini. Sijui kaka. Kwa jinsi unaponogesha hii fula yangu, sijui nikulipe nini kaka yangu. Yaani nakupenda sana kaka. Fakwini, mimi nakupenda sana. Tena sana mdogo wangu. Unajua kaka bora ni yule anayefurahisha nafsi ya mdogo wake. Kwa hiyo ni jukumu langu kwako. Kijana Chris. Vipi? Acha tu daktari. Nakasikiza jao sana. Wewe mnanichanganya. Yaani hao wanawake kukutana nao wanasema hivyo wanaume jao. Na nini wanaume mnasema wanawake jao? Sasa hapo nani jao? Wao ndo jao. Unajua mwanangu nilitoka kumfanyia demu wangu muda mrefu sana. Ambaye nilikuwa nimeweka hela zangu nyingi sana kwake. Wewe fara una hela wewe? Ungekuwa na hela ungekaa huko. Yaani mtu kabisa ana hela kaka kitongoji hiki. Tafuta hela ndio useme una hela. So unasema una hela afu hela una. Shenzi wewe. Hivi mwenye hela anaweza akawa saidia fundi. Saidia fundi toka lini akawa na hela? Fundi ndio mwenye hela, saidia fundi hana hela hata kidogo. Shenzi. Hizo saidia fundi zangu mimi. Yaani kama umemfumania mwanamke wako ndio ukubwa huo. Yaani ukubwa ndio unapatikana hapo. Na hapo ndio umekuza akili yako. Wewe unadhani akili inakuwa kizembezembe? Hapo ndo umekuza akili yako. Nisikilize kwa makini. Yaani kuachwa ni moja ya hatua katika hisia. Yaani ukimwona mtu yupo katika hisia afu hajaachwa, huyo hajakuwa hata mara moja. Nisikilize kwa makini tena, unisikilize kweli. Maisha ni changamoto. Kwa kuwa hisia iko ndani ya maisha, shida iko wapi? Shida iko wapi? Pambana. Hiyo ni moja ya changamoto. Fala wewe. Unadhani watu wanafanikiwa kirahisi? Katika jambo lolote mtu atakuwa upambane. Wewe unataka jambo kirahisi slope. Watu wanatoa makabati. Watu wanatoa nyumba. Watu wanatoa magari. Wewe saidia fundi unasema unatia hela? Saidia fundi ukipandisha gorofani umepeleka nondo ukishuka umegoa 5000 unasema unatia hela? Unajua hela vizuri wewe. Uliza watu wanatia hela. Uliza wakina mapedeje huko, mtu anatia mihela, anatia viwanja. Alafu anaumizwa vile vile. Wewe umeumizwa kidogo tu unanengeneka. Shenzi. Tia hela kweli. Kauze kijumba hata cha baba kule, afu tia hela kwa mwanamke, afu ndo watu watajua kabisa umetia hela. Umetia hela kidogo unasema umetia hela ngedele. Shenzi. Au tia hela kweli, watu watajua kabisa mwamba anatia hela. Unatia hela saidia fundi, unatia hela. Like seriously? Kitakachofanyika wewe mwambie Fakwini kwamba kila kitu kipo sawa. Nikikukosa wewe ni bora nipoteze uhai wangu. Wewe ni mke wangu mtarajiwa. Mimi nikikukosa Chiko, basi bora nitoweke hapa duniani. Siwezi kuishi bila wewe. Nitamuoa kisha nimwache.
Sema wewe una tulangilangi fulani hivi black. Mwanaume yote yule rijali lazima atavutiwa na wewe. Haki ya Mungu lazima atavutiwa na wewe. Yaani rangi nimeipenda hiyo. Nimeipenda sana mie. Safi. Una kazi natakiwa nikaifanye. Natakiwa niwahi. Kwa naomba uniambie ulichonitia. Mimi kuna kitu nataka nikwambie. Kuna kitu nataka ni Najisikia vibaya. Naomba uniambie ulichonitia niondoke. Mimi nitakwambia siku ukijisikia vizuri. Lakini leo unajisikia vibaya. Siwezi kukwambia kitu chochote. Kwa kunisumbua kote huko. Usumbufu kaumbiwa binadamu yote yule lazima asumbuliwe. Kwa hiyo ukiona unasumbuliwa, ujue ndo unakamilisha ubinadamu wako. Niambie mpenzi wangu. Kuna kazi niko namalizia kidogo na kuja. Sawa. Alafu na wewe ukome kunitaita kama una cha kunambia. Dalili ya mvua ni mawingu. Dalili ya mvua ni mawingu. Tayari. Shengena, nani wewe? Nilikwambia mimi ni bora hata tungefanyia kwangu. Ona sasa nini hiki jamani? Ninajua kanga ameondoka. Sasa sijui nani.